Ana, Big Boss. Tungasimama hapa tu wachukue wakija hivi. Ama, tuoneshane hapa ndo mahali wataweza kulaza mwili wa mwenda zake Dida. Manze, pale watu watajia hapa. Faith, watu watajia pale mbele. Thank you.
Thank you.
Utazima na msikilizi, tusikizane vizuri. Wewe na simu yako na kuomba kwa heshima, zima hiyo kitu ambayo unaendelea nayo. Mimi mwenyewe ndio nitaikanyaga. Sawa? Nini wengine nini mnaweza endelea? Wanda ambayo mtu kutoka mimi endelea. Sawa? Watu wa mobile, please kwa heshima mzime hizo mabibi. Watu wa mobiles mzime hizo mavitu zenu. Kwa heshima. Haya, alafu nasi wengine tutasema. Kwa heshima, tusikizane hivi. All the phones down. Mzime masimu zenu kwa sababu. All of them down. Live covering. Na nitapatia permission hawa wako na nini. Wamesema hiyo simu. Wachana simu. It's my cover, so don't...